Unasema toa kiwete na huku nje ende kakufia na huko kwenyu. Huku kwetu kunanga viwete, hata kuna mtu amesha za kiwete. Unaona? Sasa hapo ndio nilifika ngapress nikasema huyu mtoto ni 50-50 by the way, akipelekwa kwa oxygen akufe. Lakini niliambia ngoja hapana. Hello and welcome to another episode of my story right here on Tuko. My name is Kingori Wangeshi. By the way, did you miss me like I missed you? Before you answer, if you haven't subscribed to Tuko, please, the button is right here. Hit that subscription button so that you can get to know our new stories every now and then. Now, we are in Kirinyaga County, a place called Kiarugu, and we are here to meet Grace Nyakeo and her son, Marcus Mwangi. She will tell us how her son developed sickness and later disability, which caused her marriage to break down. Imagine your in-laws chase you out of your matrimonial home, our marriage, because of a child with a disability. And nobody chooses to be born or to develop disability. Come, let's hear the story of Grace and Marcus. As you can see, we are getting to her homestead. The gate is pretty wide open. You're welcome. Grace, asanti kutukaribisha hapa kwenu. Lakini hebu nielezee hapa kwenu ni wapi, kwa sababu hiyo jina ni ngumu. Hapa kwetu ni saidi ya Kirinyaga. Saidi ya Kiarugu. Kiarugu. Hiyo sasa ndio ilikuwa shida ya matamshi na lakini tumeshukuru tumefika. Historia yako ni mzito, lakini natumai utatueleza tu vile ilivyo. Kwa majina naitwa Grace. Niko na watoto watatu. Lakini for now mimi hakuna job nafanya. Sasa ya huyu. So tumekuja hapa kwa sababu ya huyu mtoto. Anaitwa nani na ako na umri gani? Anaitwa Marcus Mwangi na ako na 7 years. 7 years. Na yani hakuna ajui kuketi, ajui kutembea, ajui kuongea. Yani hakuna kitu anajua. So lazima ukae naye. Lazima nikae naye. Ni nini kilifanyika? Tuanzie hapo. Sasa after mimi kumzaa, nilimzaa tu poa. Alikuwa tu analia. So nikienda hosi, unasikia daktari wanasema ni kawaida ya mtoto. Unaona mtoto alikuwa mdogo, ni kawaida ya mtoto. Napewa sometimes napewa Panadol, sometimes wanasema ati ni tubo. Unaona? Narudi huko home. Lakini one day tukua tumekaa tu hivyo, aliconvulse. After kwenda Kiru, sasa ndo hapo nikaambiwa Kiru ni wapi? Kiru General. Akaadmitiwa. Sasa after kumtengeneza wakamfanya shingo hivi, wakaona ati shingo iko stiff. Akasema mtoe maji ya mgongo. Akatolewa. Hapo ndo akaonekana kuna meningitis. Akatritiwa for 21 days. Sasa hizo alikuwa na umri gani? Alikuwa like sijini 5 months ndio alianza treatment. 5 months ndio mligundua kwamba ako na meningitis. Sasa after kukaa kwa hosi, yani alienda sijui naitango in coma. Sasa wakaanza kumweka oxygen. After sasa kuamka kumaliza 21 days, venye alikuwa unajua nikiangalia mtoto wako unajua alikuwa anajaribu kuketi. Shingo ilikuwa imeshika. Sasa shingo ikaregea kabisa. Hakuna kitu alikuwa anajiwezea, hata kucheka by the way hakuwa anacheka, alikuwa tu analia. Sasa hapo tukacontinue, daktari wakaniambia apigwe picture ya kichwa. Tukaenda EGG. Sasa after kwenda EGG akaonekana brain yake imesha affectiwa. Sasa ndio maana ako hivi. Na siku hizo ulikuwa hapa nyumbani ama ulikuwa wapi? Hiyo time nilikuwa kwa mzee. Ulikuwa kwa mzee? Kwa hivyo sasa hivi hauko kwa mzee? Sasa hiyo hapa ni home kwetu. Mbona ulitoka kwa mzee? Sasa unaona alianza tu sasa after kutoka hosi kurudi home. Mtoto alianza tu kugojeka. Alikuwa anagojeka.
anagojeka, tunarudi hosi, tunaadmitiwa, tunarudi tena home, unaona. Lakini sasa akuwa like 1 year 5 months, daktari wakaanza nianzie therapy. Nikaanzia therapy. Lakini sasa after kwenda therapy, sasa ndio niliona mzee ameanza kuchange. Sasa after kuona mtoto hakai. Aya, sasa tukaongea na yeye, nikamwambia one time mtoto atatembea. Na ujui sasa usinifanye madhara, ujui haujui Mungu anataka nini, unaona. Lakini alianza ngatutu madharau. Makisa akafikisha 2 years, nikilazwa hosi natoka. Sasa alikuwa anafanya madharau kama gani? Anakuja na kutusi, sometimes hakuna kitu ameacha, anaona hakuna job unaenda, anakuachanisha tu hivyo, anakuja na kutusi, unaona. Sasa nilivumilia tu juu nilikuwa na watoto wengine. Nikavumilia tu. Sasa Makisa akiwa like 3 years hapo. Sasa tumbo ilianzia kuvura. Tumbo after kuanzia kuvura ikakuwa mimi sikuwa na realize kama head cho. Tu niliona tumbo imevura, ilikuwa usiku. Nikamweka hii inaitangwa anje ni sabuni. Nikafold kasabuni vizuri, nikamweka, but choo haikutoka. Alianzia tu kulia. So kitu saa 4 hapo nikamchukua nikampeleka hosi general. Saa 4 ya usiku. Nikampeleka. Daktari wakaniuliza, "Dai, ulikuwa unataka mtoto akufe?" Nikamwambia sasa sikuwa najua kama huyo afai kuwekwa hiyo. Unaona? Sasa nikaadmitiwa, wakamweka venye tu wanamfanyanga first aid ili aweze kwenda choo, ikakataa. So nikaambiwa akae for 3 days bila kukula ama kukunywa. Tukakaa hizo for 3 days bila kukunywa, bila kukula. But kidogo hivi hiyo wiki ya siku ya 3 alienda choo. Tukaenda akapigwa picture, daktari mwingine sijui wakasoma akasema ako na ugonjwa sijui ni haya ngasprangitis, hiyo naitanga sijui yenye naitanga mimi. Wakalieleza kuna hiyo ugonjwa. Lakini wakaniambia juu ni kadogo, akaweza fanywa operation na kiro ilikuwa kidogo sana, haizi fanywa. Sasa hiyo ugonjwa ingine ya kutoenda choo imeongezeka juu ya meningitis. Sasa tulikuwa tu treatment ya sasa kukosa kwenda choo, conversion ikakuwa iko high. Iko high sana. Sasa hadi ikamuaffect, sasa akakuwa na ugonjwa hadi askari. Sasa ako na 3. Meningitis, hiyo ingine ya kutoenda choo na ya sukari, diabetes. Juu ya conversion ilikuwa very high. Na miaka 3 saa hizo. Sasa unaona tukaenda for treatment hivyo. Sasa mimi tukua treatment ndio nilitumwa Kenyatta. After kutumwa Kenyatta, mimi sikuwa na do. Nikaonelea vizuri juu niko na mabeshte, ninaendanga church. So acha niwaita wanisaidie. Na then walikuwa wanaona venye nilikuwa nateseka na mtoto. Nikaona acha niwaite wanisaidie. At least hata nikipata do kidogo nikienda kwa kwingine tutajua ni aje. Mimi nikaenda church, tukaongea na huyo mchungaji. Akaniambia juu yeye hawezi peke yake, wacha aite kwanza. Aliniambia hatuwezi fanya mchango wa pesa kama watu wakunywa wajui. So endo uite madhe na uite bwana yako wakuje. Nikamwambia tu wapigie simu. Juu nilikuwa naona hawako in good terms, hata wataki kuniongeresha. Unaona wanakuekelea. Kwanza huyu madhe alikuwa ananiekelea vitu. Madhe yupi? Sasa madhe inuro huko alikuwa ananiekelea vitu baya sana. So ndio mimi nikaona kama gani? Kwanza kuna time alisemanga ati niliamka usiku. Nikaenda nikafungua sijui kwenye alikuwa anaweka buzi. Nikaimba buzi yake na nikauza. Ati juu ili nipeleke huyo hosi. Nikaimba buzi ya kwanza, alisemanga nimeimba buzi zake 2, unaona? Alafu sasa huko by the way mtoto wangu akufanywa sherehe juu, unaona venye alikuwa. So hakuwa namtaka. Lakini sasa huyo mwingine sasa utamuita aje? Nitamuita aje huyo? Nani? Tunamuitanga Mweru. Kwani ulikuwa umeloa ukiwa wa pili? Sasa brother yake, bibi yake. Sasa huyo akapata mtoto, lakini juu yake alikuwa mzuri, akafanywa
sherehe. Hiyo siku mtoto wangu hakuwa naona, by the way hakuwa naona. Kuna time nilikuwa nimetumwa Kikuyu juu after kwenda hosi hivyo mtoto kubwa aliacha kuona na mimi sikuwa najua aliachanga kuona. So nilikuwa nimetumwa Kikuyu. Na unasikia huko kwetu kuna sherehe na mimi sikuwa na pesa. So nilikuwa naambia bwanangu nisaidie hata kama tu ni fare. Niende nisikie venye mtoto atafanywa macho. Sasa after kwenda mimi sikuenda, by the way sikuenda. Nilitime tu kuna watu wanakujanga hapa Cathedral ACK Kerukoya au ndio nilitime. Nikatime na wao nikamwambia mtoto wangu aone naweza nisaidia aje. Wakaniambia siku nyingine tutakuja. Ukuja pa very early in the morning tukuchukua tukupeleka tukulipia fare ya kurudi. So mimi nilitime na wao. Ilikuwa sherehe ilikuwa on Saturday na nilikuwa niende on Monday. Sasa mimi nilitafuta sijui so ya kununua tu pampa. Nikaenda nikawa time hapo. Na nikaenda huko Kikuyu. Sasa after kwenda huko Kikuyu wakampiga hizi mapicture za macho. Wakasema anafaa anaona kadogo sana. Lakini ile macho iwe ina nini? Sasa inafuata mtu, juu haiko inafuata. Iko active. Ni mbaie lenses za 12K. Mbona sikuwa? Hizo sasa zile za kuweka kwa macho. Mimi sikuwa. So nikarudi home. Sasa after kurudi huko kukakaa siku mbili nikasikia watu wakisema nikipata na mtu ananiuliza yani Grace ulikuwa uipe pesa wenyewe? Nikamwambia pesa gani? Suri isa sherehe yenyewe ilikuwa huko, tulibanga pesa ati uende nayo hosi. Unaona? Nikamwambia hakuna kitu. Na hiyo mambo ikaenda sana. Mimi nikamwambia hakuna kitu niliimba. Pole baba, hebu pole. Arara baba. Dada hapo. Unaona? But sasa unajua kuna press unafikanga unaona acha tu uvumilie. Mimi nikavumilia tu. Bwana anakutesa. Madhainuni huyo. Time yenye unanidi watu hawayuko. Unaona? Lakini acha niseme mama alikuwa anipea ka support kadogo. You are real mother so now. Na sister. Alikuwa sasa nikiwaambia sina food, unanitumania food. Unakosa food huko. Si ndio? Unaona haachi, hakuna job naenda, hakuna kibaru unaweza enda. Unaenda wapi na huyu? Nani atakuitikia? Sasa nilikuwa nimefika nikaenda level 5. Unaona? After kwenda level 5 huko so wakanituma Kenyatta. Nikaenda nikaita marafiki wakuja tuchangika pesa kidogo at least niende. Kube na tukaenda wakaitwa church. Walisema Madhainilo alisema ati aliulizwa sasa tumesikia Makis amesumbua mamake sana. Ametumwa hosi, kamekunywa dawa na anasema yeye ana pesa. Mtafanya aje? Yeye alisema hana shughuli na hiyo. Mtoto wake anataka kuingia form 1. Unaona? Na ameuza ng'ombe ili mtoto wake aende form 1. Huyo pastor akamwambia hapana, tutaki kujua hizo. Tutaka kujua venye Makis atatengenezwa. Na akamwambia si daktari wanasema kipelekwa Kenyatta atakuwa sawa. Juu sasa ni kadogo. Kwa tuharakisha sasa kwa kadogo. Akaambia huyo pastor, unasema hivyo na si alibanga hadi pesa wenyewe ili ampeleke hosi, si aendelee kumpeleka na hizo. Na akasema hakuna harambee inafanywa. Na katoka kaenda. Bebe nililia sana. Haikufanywa? Harambee haikufanywa. Nikaenda kwa bwanangu nikamuuliza sasa mbona mnanifanyia hivi? Hata kama mtaki kunisaidia si mwacha watu wanisaidie. Bwanangu nikaenda nikamwambia pastor basi ita bwanangu muniitie bwanangu nimwambie tu at least asikie. Akamuita. Alimwambia hakuna kitu anajua kama hiyo na hakunanga mtoto mgonjwa. Unaona? Na akatoka akaenda. So nimeacha tu hivyo. Anako alisema hajui kuna mtoto mgonjwa mtoto wake. Hajui kuna mtoto mgonjwa. Unaona? Na katoka na akaenda. I remember that day atalienda kulala kwa sister yake. Aliniachanisha akaenda kwa sister yake.
so nilibaki peke yangu. Sasa hiyo tukaendelea tu na mimi nakuja huku home, narudi, ananikujia narudi. Yani mateso tu, unaona. Nikavumilia tu. Hata kama walikataa harambee ifanywe, nikavumilia tu, unaona. Sasa nilikuwa tunaenda therapy. Therapy ni kutoka hapa hadi Kiruni Dhiriso, kwenda na kurudi saa si ni Dhiriso. Na uwezi, unaona, kutoka hapa Kagumo siwezi fika, nilikuwa nimebemba. Lazima ubebe na dodhi. So mimi nikakosa pesa, nikasema ni sawa tu. Nafanyanga therapy, mimi namfanyanga therapy. Sasa ikafikanga praise. Mamake akakuja. Mamake huyo bwanangu akaenda job. Sasa unaona nimebaki huko home. Mamake nikifanya kitu, mamake anampigia simu anamwambia ati nimefanya kitu. So mimi nikimcall, unasikia anakutusi na anakuambia kuna pesa nakutumia. Sasa nikiuza ndizi, unasikia mamake ameshapiga simu. Unaona ndizi moja na uko na watoto. Mamake ameshapiga simu anamwambia ameuza ndizi. So ukimpigia simu nakwambia si umeuza ndizi, hiyo pesa tumia. Haya, akikuja ni siku ya kukuja, akikuja hakuna pesa, anakuja tu na vita. Unaona, anakuja na vita, anakutusu, anakuambia ujue mimi sizangi mtoto kiwete, ujue kwenye ulitoa mtoto. Sasa nikiwa tu hiyo nilikuwa nangangana, by the way, nilikuwa vikanga press and didn't need. Pole. Itakuwa sawa. Makis. Unaona, sasa ilifika press. Unaona, akikuja hata kuna shopping anakuacha. Naachia madha yake. So ilifikanga press. Nikaona sitaweza kuvumilia tena. Nikakuja kwa sisi nikamwambia nisaidie na 2,000. Akaniambia ndakushoku press, utaenda wewe ukope. Mtazo venye utalipa. Nikaenda nikakopa, nikaeka kabuchari kadogo. Wewe. Na ikapika. Sasa after kupika, Makis akakuwa ni mgonjwa. So ujue ukitumwa, sasa mimi nilikuwa ukienda hospitali ukiadmit, unasikia dawa yenye anatakikana hakuna, lazima ubai. Pesa tu ni hiyo. Unaona, nikitumwa picture huko unasikia uko hosi hakuna, unaenda nje. Kama kuna kipimo alifanywa ya 3K, unatoa tu hapo. Unaona, so kajob kangu kakaisha. Alafu nilikuwa nafanya kwa mgongo. Unaona, nauza tu nyama, nilikuwa nafanya hiyo kichwa. Mtu akunipatia kikuja akinitengenezea ni hivyo. Sasa daktari alipokuwa naona anafungana sana. Wewe ulikuwa unakatakata nyama na unapika supu na motora. Unaweza hiyo kazi yote just because of Makis. Sasa unaona, Makis hapendi kuwekwa chini, analianga. Sasa nilikuwa nafanya naye kwa mgongo. Sasa unaona, hiyo nikienda kwa jiko hiyo dogo moshi. Sasa ikamuaffect, tukalazwa akapewa oxygen. Sasa ndio daktari wakaniuliza unafanyanga job gani, ama ni vinyo naekanga mtu kwa moshi sana. Nikawaelezea, wakaniambia ukitaka vizuri achana na kumpeleka kwa moshi. Na sasa hiyo umeadmitiwa hosi sana. Unaona, kajob kakaisha, nikabaki tu hivyo. Sasa hapo sasa nikuteseka. Nikuteseka kabisa. I remember asaya kwa job. Nikampigia simu nikamwambia leo nitumie kitu kwa kukula. Akaniambia si uko na kazi yako? Nitoe wapi? Ama nikimpigia na pia dem simu. Niongee na huyo sad odi yake. Unaona? Nikasikia kwa mimi ni hurt sana, hiyo kitu mimi ni hurt, lakini si kwenda press, nilikaa tu huko. Kwa sababu tu ya mtoto. Una press, sasa unashidu utaletea madhi yako shida. Nilikuwa naangalia naona niko na watoto 3, nitaenda wapi? Unaona? Sasa unasikia sometimes I remember kuna time alikuja alitoka kwa town akakuja. Sasa akaniambia sasa ni kupack mnaenda. Sasa nikamuuliza niende wapi? Akasema yeye anataka tu niende. Nikikaa tu hivyo alirudishia kisu ikakuja kanidunga hapa mguu, niko na hapo unaona pamevura. Nikata hapo pote hivi. Alinikata na sikuenda. Nilikuwa nashindwa nitaenda wapi.
nilikuwa nazihate by the way. Nilikuwa nauliza Mungu why mimi sasa mbona, alafu nikiangalia hiyo yote hakuna mtoto kiwete, unaona hiyo kitu na feel, unaona mtu venye anakufanyia madharau tu. So hiyo time ana ako down sasa. After yeye kuja unaona amenidunga na kisu, so mother yake alikuja akasema toa, acha nikwambie na kiko venye alisema mimi uruta kioje na kukoja kidika kure na kukwanyu wewe kututesia ragasi yoje. Akasema toa kiwete na huku nje ende kakufia na huko kwenyu. Huku kwetu kunanga viwete, hata kuna mtu amesha za kiwete. Unaona sasa hapo ndio nilifika ngapress nikasema unaona. Sasa ndio nilifika press nikaona acha basi sasa nitoke. Nirudi huko. Karudi hapa. Sasa nikarudi hapa. Sasa nimekuwa nikikaa hapa. Wakana sasa nategemea mama. Mama kufanya kazi gani? Mamangu anaendanga tu kibarua ya kuchuna hii majani. Sasa hiyo ndio amekuwa at least akina sistangu kile support. Ana support kidogo. Like nuna kama sasa tulikuwa tumelazwa hosi last week. Tulikuwa tumelazwa juu kosa kwenda choo. Wakaniambia apigiwe hiyo picture ya tumbo tena irudiwe tena. Mimi nilikosa do. Unaona? Hiyo ni last week. Sasa alienda kupigwa hiyo picha. Mimi sijaenda bado, sina pesa. Na unasema ni last week? Last week. Ameenda choo. Sasa unaona tulikuwa tumeenda juu kosa kwenda choo, tumbo ilikuwa imevura. Na alikuwa na kanimonia kidogo. So wakaniambia juu nimonia imefunguliwa kifua kwa sawa na choo imepass through, nituludie. Tunaona sasa shida kabisa ni nini, unaona? Mimi sikuwa na pesa, nikamwambia acha niachilie ni kwanza nene tafute pesa. Na wanataka hii conversion bado inarudi. Wanataka irudiwe tena. MRI ni 7k. Nitangwaje? MRI. Ni 7k. Mimi sina. Sio, nikawaambia kwanza list kwanza nirudi home. Sasa mara ya mwisho yake kwenda choo ilikuwa lini? Ilikuwa Friday ya last week. Na leo ni Wednesday. Kutoka hiyo siku alienda choo. Na hujaenda hospitali? Sijaenda. Sasa nitaenda. Unajua ukienda daktari wanaona kama una ignore. Ukienda ukiwaambia nakwambia si umeandikiwa wewe mwende picture, naona pesa utafanya. Sasa hata mtu kuna press mtu anafikanga unauliza sasa anakunywa Finobarb, anakunywa Tencrito, akona hiyo nini hiyo ya kupass choo Lectros ama Osmolax. Kuna ingine inafanyanga macho ikuwe na nguvu, hauna pesa unashida utanunua gani? So mimi nanunuanga hiyo conversion tu, unaona, juu at least inakuanga cheap. Unanunua hiyo juu kosa kumpe, unaona ata converse. So pesa yote unayopata ni ya kununua dawa? Kwa kununua dawa. Na inatokana na wazazi wako? Ndio nategemea tu.
So ukiwa hapa home, kazi yenye unafanyaga nini ukiwa umebaki hapa? Sasa mimi hakuna job naifanyanga. Sasa mimi sina job. Kazi yako ni Makis? Kazi yangu tu ni kuangalia mtoto Makis. Hawezi achiwa mtu. So utaacha nani? Unajua ni kuna time nilikuwa nampeleka daycare. Unampeleka daycare, hata before ufike pale unaambiwa kujia mtoto. Unajua kulia. Rudi kujia mtoto. Na tangu tuingia hapa hajalia. Sasa nikimshika hiyo aliangi. Na naona ukimwangalia wewe una smile tu despite machozi na nini. Pia najuanga nampenda. Beautiful. Sasa ako na 7 years, ulisema hawezi tembea. Hawezi tembea. Maybe umshikilie. Hata ukimshikilia umvalisha viatu. Hawezi. Sasa unamfanyiaga therapy? Ulionyeshwa na daktari? So mimi niliendanga nikamwambia mimi sina pesa, akaniambia tu nilikuwa tunakafanya tu therapy ashikane kabisa. Na daktari alisemaje? So daktari alisemanga tu atatembea. Lakini hii ya choo alikuwa anasema lazima afanyie operation ili aweze kwenda choo. Na sasa hiyo operation bado? Hiyo operation bado. Alafu then maso yake sijui ya huku na huku nyuma inanga nguvu, unaona? Yaani kwa shida. Kwa shida mingi. Watoki ukiachwa ni mashida. Lakini unampenda? Basi nampenda, pia anajua nampenda. Sijui baba, si unajua nakupenda. Pia anajua nampenda. Sasa wewe kama mama, kuna watoto watatu, wawili wako sawa? Wawili wako sawa. Mtoto mmoja anaingia junior secondary next year. Huyu mwingine ako class 4. Sana huyu. Ulifeel aje wakati walikufukuza kwa bwana na matusi? Ilikuwa painful. Bado sikuwa nilikuwa hivyo najichukia. Hata nilikuwa nimegojeka hii H pylon. Ilikuwa stress. Sasa kwa Mkenya ambaye anatazama, unajua pia kuna madaktari wanatazama, usaidizi gani ambao wewe ungehitaji? Mimi ningependa tu wanisaidie Makis apone. Unajua mtoto akipona hakuna kazi hawezi enda. Na unataka ni kufua. Hakuna. Hakuna. So tu naweza tu nisaidia tu mtoto apone. Naweza fanya kazi by the hata kama ya kufua, ya kulima. By the watoto akifunga shule naendanga ya kulima. Bado wakiwa kwa mgongo? Sina wacha watoto wao wengine. Or at least wanaelewana na wao. Wanajuana. Lakini kumfeed hawawezi. Lazima kujumfeed wewe mwenyewe. Ukimfeed hawezi hata fungua mdomo. Hata huwezi jua kama ana meza ama mezi. So siendangi faa. Najua nikuje nimfeed mimi mwenyewe. Na matumizi yake ya kila siku, vitu kama pampers, hata kama haendi choo sana, na chakula. Unaona hata kama haendi choo, kukojoa ndio anakojoanga sana. So pampa inajaanga. Unaona chakula, unaona wao wanapeangwa, alafu wenye wanakuanga chini ya kilo unapeangwa special diet. Unaona hizo madengo, jave, hizo materere. Yaani sometimes unaambiwa umsaidie ini, unaona hizo. Hiyo ni pesa. Unaona umekaa kama sasa ameadikiwa maziwa buzi. Unasikia maziwa ya buzi venye inakuanga costly. So mimi siwezi meka, nampanga tu ya ng'ombe. Wazazi wako wanasemaje? Unaona ukirudi nyumbani wamekuchukulia vizuri? Walikuwa wamenichukulia vizuri sana. But tukiangalia unafikanga place unaona ni kama wanachoka. Kila kitu ni wao. Usifeel kama wanachoka. Mimi naona kama wanachoka. Wewe unaweza watoto kubeba food ni wao. Kitu kukula ni wao. Unaona? Wewe hakuna. By the pampa, hadi pampa na wanaitishanga. Usifeel hivyo. Usifeel hivyo.
Inakuanga hard. Uko home. Hey, mtoto kwa na mtoto kawe. Ikuangi simple. I understand, lakini uko home. Na tunawashukuru sana kwa sababu wamekushikilia. Hata Wakenya najua pahali wako. They really appreciate your parents. Wamekushikilia all through. Na at least wamekupea pahali pa kuishi na amani, hakuna matusi. So usione kama wanachoka huko home. Na pia wewe at least una express hiyo mapenzi kwa mtoto wako. So usifeel kama wanachoka. Tutasaidiana tu pahali tutaweza. Marcus at least apone. Daktari alisema atatembea siku moja. Alisema atatembea. Wewe unafeel aje kama mama ukipewa maneno kama hayo na daktari? Nafurahianga sana. Nendanga kiniambia baki siku moja atatembea. Ninasikianga kwa nimefurahia sana. Pia mimi naombanga Maki siku moja atembee. Naweza enda hadi huko kwao. Naweza enda hadi huko. Ukiwa umemshika mkono. Hadi huko. Pole kwa uliopitia. But we hope that all will be well. Sasa budget yake inakaaje ya Makis? Budget ya Makis inakuanga ni expensive. So nasikia dawa zenye nakunywa ni dawa mob. Like so mimi nikifanya hesabu per month mimi naonanga amemaliza 5,500 dawa peke yake. Na kuna time unaweza enda kwa Dimito Hosi. Uone mwebewa ununue ile pipe ya kuwekwa ile afidiwe nayo. Inakuanga super much expensive. Na sasa hiyo ni dawa peke yake? Hiyo ni dawa. Ujanunua pampers, ujanunua food. Na food ni ya kuandikiwa, chakula ni ya kuandikiwa? Si ndio. Unaenda kwa nutrition, wanakuandikia at least 2 kilo. Imagine kwa sasa yako na 7 years na kuna 13 kg. Sasa ndio aliongezea. So at least yeye ameongezeka kilo kamoja. Ilikuwa na katu 12. Na kama kufurahisha yako kwa kilo kamoja. At least kuna progress. Kilo kamoja kama nifurahisha. Ametulia sana ukiwa na yeye. Mimi nikimchukua atalia. Atalia. Hata unaweza ona shingo imeenda kabisa chini. Makis kuja. Ungana kwa. Kuja kwa anko. Anko. Amenikubali. Makis. Baba. Sasa hawezi keti? Hawezi. Na mgongo imefanya nini? Anakuwa na shida ya mgongo. Sasa anakanga hivyo? Yes, anakanga hivyo. Makis? Lakini anasikia? Kusikia nasikia. Inaweza ongea. Hata unaona hazi hata kuangalia. Macho iwanga ina shake. Lakini maneno ambayo unamwambia ya mapenzi anasikia. Anasikia. Hata yeye anafurahianga. Ni kama anaelewa hiyo lugha ya mapenzi. Hadi tukiwa hosi nikimwambia babu juu utapona. Unaona tu kamecheka. Sasa hizi ni karatasi zake za hospitali. Hizi ni zake za hosi. Unaona ndio hiyo hii disease ndio walisema wako nayo. Vicus Prangas. Vicus Prangas. Hax Prangas. Ito Hax Prangas. Karatasi ni mingi sana. Mimi Makis amenikubali. Amekubali wewe. Naona mtu anamshikanga. Analianga. Hadi huko yake kimshika analia. Hata ameshaka analia. Analianga. Atapona. Sununa amelia. Sununa anaenda kulia. Sasa yeye anaenda kulia? Anaenda kulia. Niache kumsumbua. Sasa amekula? Sasa amekula. Anapenda chakula gani? Ugali. Anapenda ugali?
Anapenda ugali na kamaziwa. Sasa miaka 6 imepita. Wewe kazi yako ni kuketi na Makis? Kuketi tu na Makis. Makis? By the way, inakuanga painful ukiona watoto wengine wanaenda shule. Umebaki na wewe. Unaangalia unaona kama mtu amepata mtoto, ameketi, ameenda shule, umebaki tu na wako. Hiyo kitu. Lakini atapona. One day Makis atatembea. Nakuanga na hiyo hopes atatembea. Na hiyo siku atatembea. Tuambie tukuje, tutembee, tucheze na yeye. So sasa pesa inahitajika ni ya therapy, dawa na hiyo operation. Unaweza jua ni kiasi kama gani? Walikuwa wameniambia wanaweza mfanyia mbili. Bili moja ni 70k, wengine 70k. Sio ni around 140,000. Ile iweze kwenda choo. Hizo sasa ni operations. Sasa na hii ingine MRI ya kichwa. Hii pesa ya macho mimi sina. Na unasema leo ikiwa Wednesday hajaenda choo tangu Friday. Kutoka Friday na anakula. Anapenda kukula. Anapenda kukula. Atawezi guy. Hata anakula zaidi kukuliko. By then ni venyananga mwili. Sasa hiyo ugonjwa ndio inamsobanga. Kasi ugonjwa angekuwa mkubwa hata kuliko mamake. Angekuwa miaka 7 angekuwa class 1 hapo. Angekuwa anaenda grade 2 by day. Tumbo imefura. Sasa ikakosa juu na hiyo choete yenye ilikuwa alitolewa. So unaona lakini kutoka Friday hadi wale wajaje na choo hata kadogo hivi ajai. Sasa tukimaliza hii wiki ukimguza huku itakuwa imevura huku masaints huku. Choo hiyo choo. Itakuwa ngumu. Na lazima uende hosi. Lazima. Na hiyo pia ni pesa. Hiyo session moja ya kutolewa pupu inakuanga how much? Sasa unaona wamefikia 7 years. Unajua uko general. Mtoto akiwa hajafikisha 5 years inakuanga 200 per day. Lakini wamefikisha. So ana count wanga dawa zote. Kila kitu anatutumia ana countiwa. Kasi tukitoka tulitoka na 4k. Unakanga ukienda hosi ndio atolewe pupu. Unakanga siku kama ngapi? Tunaweza kaa even a whole week. Tunakaa whole week. Kwa hivyo sio kitu tunaenda unatoka. Mimi tu najuanga tu akivura tu hivyo najuanga tunaenda kuadmitiwa. Hizi alafu utoke. Na pesa yenye hauna. Na pesa hauna. Ukifika huko daktari anakuambia enda ununue enema. Enema chupa moja inakuwa 150. Anaweza tumia enema 3 na akose kwenda choo. Sasa hiyo amekunywa Electrols. Unajua Electrols ni ya kusoften choo. Nikose kabisa. Itapona. Karatasi nazo nimeona uko na mingi. Hata zingine venye sina zingine wanabaki na huko nazo huko hosi. Pole. Atapona. Sasa message ambayo ungekuwa nayo kwa in-laws. In-laws wako kwanza ungewaambia nini? Mimi siwezi wa forgive by the way. Siwezi. Mimi sionangi. Lakini mimi nilisahau venye walinifanyia lakini siwezi wa forgive. Jua hata beta wangeniambia enda tu toka tu uende kuliko kukuambia hivyo. Unaona? Hata kukuambia ujue kwetu akunanga viwete hata kuzangi viwete unaona? Hata bedhe alikuwa bedhe unaona? Sister yake alituma Fred yangu kuja niambie niende nitafute baba ya huyu mwenye kiwete. Kujua waizi za kiwete. Unaona? Mimi nasemanga beta wangeniambia tu Grace toka tu uenda tukutaki. So kuliko kuniambia hivyo. Alafu na mamake nakwambia eda
enda kwenyu, mtoto wako akakufie kwenyu. Unaona? Hiyo ni miaka 3 iliyopita. Na sasa uko na yeye hapa umemshikilia. Sasa wale in-laws ambao pengine wana treat watu kama wewe vibaya. Sasa wacha hao wako. Ungeambia in-laws nini? Unajua kwa kupenda kwa mtu. Hakuna time unaweza kaa hivyo uambie Mungu nataka nipate mtoto nikuwe nateseka. Hakuna. So mimi venye tu naweza waambia, mimi tasijui venye naweza waambia. Mimi sijui. Juu haikuangi one thing haikuangi hakuna mtu anaweza nila ambia Mungu nataka mtoto ama mtoto anagojeka. Unaona So wakati tu na understand. Pia kwa mzimu hivyo unaweza kuwa kiwete. Unaona unaweza kuwa hata utembei. So watu kwa nachukulia vizuri by the way. Sasa tukimbie miaka kadhaa mbele. Uko na watoto wengine 2 na hata huyu 3. Ni vijana si ndio? Ni mkasichana na kijana. Mkasichana na kijana. So hata wewe utakuwa mother-in-law. Utatreat aje your daughter and son-in-law? Mimi kwanza venye nilitilitiwa huko kwao, siwezi penda mtoto wenyewe apitie kaa venye nilipitia. Siwezi. Hata siwezi njaribu by the way. Naambianga Mungu nisaidie. Makis. Tunakupenda. Bele daktari alikuwa ananiambia, unaona venye ninakuanga nimekaeka vizuri, haizi kufa haraka. Kwa sababu unamuonyesha mapenzi, anafeel hiyo warmth. Lakini kama singekuwa nampenda, hangefikisha 7 years. Bele kuna daktari alikuwa ameniambia ujue haizi fika hata 5 years. Lakini mapenzi. Alikuwa ananiambia huyu mtoto ni 50-50 by the way, akipelekwa kwa oxygen akufe. Lakini niliambia ngoja hapana. Mimi nampenda. Unataka atembee, ushike mkono, twende hadi huko. Ndio ajua kuna Mungu. Sidi baba. Ndio wewe pia uko na jokes. Si jokes. Ili waone mapenzi ya Mungu si mapenzi ya mtu. Ni kweli. Umeenda hadi Kajiado? Hiyo nilikuwa nimeenda kutembea Kitengela. Akagojekea huko. Ako na cerebral palsy. Alipatangwa na CP. Ako na ugonjwa mingi lakini sana. Hiyo sasa ni ya 4. Sasa hiyo CP ni ya sasa ni ugonjwa yote inaitangwa venye sawa after maybe umezaa mtoto amegojeka, amekuwa kai, wanaitanga CP. Sasa Grace, mtu ambaye ameguzwa na history yako ni touching sana by the way. Mtu angetaka kupatana na wewe ili siku moja Makis aweze kutembea. Akitaka kutumia usaidizi atakutumia kwa namba gani ya simu na itatoa jina gani ya M-Pesa? Atatumia 07 25 35 57 28. Irudie. 07 25 35 57 28. Tatoa Grace Nyakio. Grace Nyakio. Ma Grace Karemi. Grace Karemi. Grace Nyakio ma Grace Karemi. So majina yako ni Grace Nyakio Karemi. Okay. Sawa. And we wish him all the best. Thank you. And we wish you all the best. Na uendelee na kumpenda hivyo. Hata yeye anajua anapendwa. Si unajua hivyo Makis? Tunakupenda. Ndio aendelee kusmile. Na I live for long. Akianza kutembea utuite tufanye birthday yake. Si ndio? Hilo sherehe lazima tulipishie. Now guys, after the tears and the joys and laughter with Makis and his mom, Grace, I hope that you've learned a lesson or two and you've heard what they've gone through. I pray that we'll come together for Makis and his mom.
These are medical reports and papers, a testimony of what they've gone through. You've heard what the in-laws did to her. Let's come together for the sake of Marquis and for the sake of Grace Nyakio. That is Grace's story, right here on Tuko. My name is Kingori Wangeshi. See you next time. Let's help Marquis. Thank you.